Assalamu alaikum. Namo, nimeitikia wito. Wanabibi kichana? Ndiyo. Kini kitao kutamani tendani. Kutamani jana kutamani. Kutamita hapa kwa... Kwa sababu tunatuma mbalimbali hizi yako. Mbazo nyokuwa siki watuumu viongozi wa chama na... Na kuwachagulia majina kwenye mtandao kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo tunaomba taratibu wa kusomee yanayo kuhusu ili uweze kujibu mbele ya kikao cha kamati ndani. Sijui kama uko tayari kwa hilo. Samahani kidogo, nizime simu. Naomba nisimame. Kwanza nawashukuru kwa kuniita. Na nimepokea mwaliko wenu, mwito wenu katika mfumo wa mwaliko wa kikao. Mimi nimeitwa, nimepigiwa simu, nimeambiwa bwana Mchange tunakualika kwenye kikao cha kamati tendaji. Na nikawa disappointed sana na what happened. Kikao cha kamati tendaji. Nimekaa nje, so problem. Sasa kuhusu shutuma, tuhuma, kunisomea au kutokunisomea, sina problem whether kusomewa au kutokusomewa. Lakini kikubwa tu ningependa ujue mwenyekiti, katibu na watu wote ndio kwa ndani ni kwamba chama chetu Chadema ndio chama ambacho kinaogopwa na kinaheshimiwa kwa demokrasia katika taifa letu. Kwa hiyo activities zetu zote tukizungumza nje tuna crash, tunawashtaki na tunawalaumu watu wote ambao wana violate democracy. Kwa activities zote zinazofanywa huko lazima zifuate democracy. Kwa mimi naomba kabla sijasomewa au sijaelezwa nijulishwe tu kitu kimoja. Nimeitwa kama nani huko ndani? Yaani mimi Mchange nimeitwa kama nani? Yaani kwa nini nimeitwa kushomewa shutuma? Iko tu. Alafu tuendelee. Asante. Habibu, wewe ni mwanachama wa Chadema? Kabisa kabisa. Na ni mwanachama wa baraza la vijana. Si ndio? Kabisa kabisa. Kwa mujibu wako. Sababu hiyo uligombea. Na bado tunaamini labda kama umevuka umri kwa jinsi katiba inavyosema miaka 35 kuendelea. Lakini kwa kama bado uko hapo wewe ni mwanachama wa Bavicha na basi nzuri uligombea. Kwa tumekuita kama mwanachama wa Bavicha na uliyekuwa mgombea. Na mwanachama wa Chadema. Asante. Sasa naomba nisome tena. Ili nisiwachoshe na nisiwapoteze muda, sisi tunafuata kanuni na taratibu. Mimi Mchange sina problem na mashtaka ambayo yapo. Kwanza siyaogopi kwa sababu sina madhambi ambayo nimefanya. Lakini tukiwa kama chama cha demokrasia ambacho tunaamini kwenye demokrasia ya kweli, mimi naomba niseme tu, sidhani wala siamini kwamba mimi kuitwa hapa ni sehemu sahihi. Ukisoma muktasa hii mwongozo wa mabaraza kama tunao, tunaweza tukafungua tu. Hii ni kama tendaji ya taifa ambayo mimi naheshimu sana, ipo hapa. Tukifungua mwongozo wa mabaraza na tukifungua kamati kitabu chetu cha Chadema ya katiba ya chama vinaeleza taratibu zote. Kwa hiyo naomba mimi nirefai tu, nirejee na mnisaidie. Naanza nisome mwongozo wa mabaraza kwanza, taratibu tu. Kwa sababu chama chetu ni chama cha kidemokrasia na tunatakiwa tu preach demokrasia na tuitende demokrasia tunayosema nje. Mimi nisome tu. Hiki hapa. Nitaomba. Nitaomba tufungue kwenye kitabu cha mabaraza. Na nipo tayari kukusahihishwa kwenye hili. Kwa sababu tunataka tujenge Bavicha nzuri. Nitaomba tusome ukurasa wa 56. Wewe usikilize, sikiliza mchana. Wewe unjaje kuongoza kikao? Nikuweke tu kwenye kikao nzuri. Ujaje kuongoza kikao hiki. Kuna mwenyekiti, kuna katibu, kuna viongozi wa mikoa. Kwa hiyo usije humu ukaonekana kwamba wewe ndio unaongoza kikao, unasema tufanye nini, tusifanye hivi. Twende kwenye hoja. Uko tayari kuhojiwa hapa na kamati ndani au hauko tayari? Full stop. Asante mwenyekiti. Katika kitu ambacho mimi naheshimu kwenye chama chetu,
in democracy. Yani CHADEMA iongozwe kwa hisia na matakwa ya watu. Inaongozwa kwa misingi ipo humo. Majibu yangu mimi yatatakiwa yafuate misingi ya chama. Kwa mimi sifanyi kitu kwa sababu ya mchanga wala AK wala yona wala nani. Misingi ya chama tuifuate. Naomba nisome misingi ya chama. Kwa nini unataka nisome? Chama. Atukumaka. Soma kama ni tunafanya democracy. This is democracy. Lazima tusome misingi ya chama inasemaje? Uko tayari kusikiliza tunachokuambia ujieleze au uko tayari? Ndipo upo yani kwa nini unauliza? Kwa nini unaniambia nipo tayari sipo tayari? Nitaki kunisikiliza nisome katiba. Kwa nini unakimbia katiba kusoma? Kwa nini usome katiba? Naomba leo hoja heshima meza. Leo hiyo heshima meza. Hapo kama kunakuwa na mawasiliano kwa kile kiasi hiki tunashindwa kuelewa mwenyekiti ni nani. Kwa naomba wewe unayehojiwa uheshimu meza. Na kwa hiyo ratiba ya leo inatakiwa kufuatwa. Heshima mwenyekiti angalia. Ninaomba tu kuruhusu kwa kuwa majibu yake ameamua kuyatoa kwa mujibu wa katiba, nafikiri ni sahihi ayatoe kwa mujibu huo aliochagua ndani ya katiba ya chama. Baada ya hapo tutajua kama amejibu ama hajajibu. Tuna mimi sikubaliani kwa moja msingi. Mimi ninahusiana na Mchanga na Msindo, nimemweleka kwenye ile sekretari. Mchange anajua amealikwa kwenye kikao na hizi taarifa sio ngeni, kwa hiyo invitation ni official. Sasa wenda angeweza kuandika tabarua akaonesha haya maswali yake katika mfumo wa barua kwa katika kujibu kwamba yuko tayari kuja ama vipi, kwa sababu kimsingi kama amekuja kwenye kikao ambacho kiko long kwa mujibu na najua ni interpretation yake baada ya nani ya kutoa hivyo vitu alikwenda kutoa kanuni na nini, na amekuja kukaa kutusikiliza, basi asikilize hiki chombo, maana ndio chombo pekee cha juu kwa baraza la vijana ambacho tunaweza kutendea haki. Uliitwa na kamati ndogo leo na kichombo, umeitwa sasa na wenye viti wote. Sasa madai sisi tuna kiongozi wetu kwenye kichombo, basi sikiliza instruction zinapokwenda, alafu utekeleze kama ambavyo kikao kitaendeshwa, na sio kwamba wewe kama ulipokuja unaanza kujadili walali kwa sisi kukuita na kama hivyo, wakati kujadili before tunakufanyia tunakupa invitation. Lakini ndio point ya msingi, tukimruhusu Mchange aendelee kusema kanuni na nini na nini, hivi vitu tulipa umu tumemfanyia invitation, alikuja official ameitwa na kichombo. Sasa hivi ni nini mwenyekiti, kwa mamlaka yako, kama unajiridhisha kumruhusu Mchange umruhusu. Kwa mamlaka yako, kama hujiridhishi kumruhusu, naomba utoe tamko la mwisho tuendelee na kitu kinachofuata. Naheshimu sana meza hiyo. Nikitegemea uingiliaji wa Mchange humu ndani, aheshimu meza hiyo na aheshimu wajumbe wote walioko humu ndani. Sasa swala la kuomba na kuombana ndio linafikisha nchi inafika pabaya. Kama Mchange amekuja humu kusikiliza, anataka kuambiwa asikilize. Lakini kama anaona hawezi kuheshimu meza kwa matakwa yake anokuja ameyapanga chini mwake, mimi ningeshindwa wajumbe mwenyekiti kumruhusu Mchange aondoke. Kama hayuko hayati kusikiliza, anatakiwa atoke kutoka meza kuu ayasikilize na ajibu. Lakini kwa kuongoza kikao yeye haifai, wala misiwezi kubaliana na hiyo. Mchange wote wa msimamo. Mimi samahani kidogo, mi sijaelewa kwa nini mnaogopa kufungua katiba. Sijaelewa. Tunaomba utoke. Nashukuru sana. Asanteni.